ningeripa hiyo mwili rudi moshare nilipe gari nilipe kwa mwili huko na niletwe tena huyu ni mshirika wangu jameni mama huyu mama ni mshirika mtoto wake alafu kunaenda hivi na ikaamuzwa na Aisha nimesema nilikuwa nikaa hapa siku tatu na sikuwa nichoke my god talks wewe huo ni manabii wanaongea na wananiambia vumilia Bwana asifiwe amen nataka kusema hivyo sababu kazi ya Mungu ni ngumu wakati mwingine na ni lazima tugumishane nayo Bwana asifiwe nimesema nilikuwa nikaa hapa siku tatu sikuwa na haraka si hema no igari hasi amani hairale ho biasigana tukana ndaina mamilioni ma pesa kiasi mane niona ana kohotani hiyo rada kamundu wangai kanitha ina apia itana fetu ai kudidu everything nya thiko jato cie gathia nya ni jehererio thire ni ngai ndu ni ndire na ni ndio tuike ni ndikaranie na musu muno ndu ni thakame ngai ta kekathia hiyo damu Mungu hata ni uri I was to stay here, I was ready. Mungu alikuwa ameongea kanisani kwetu tukikuja. Tukazi kwetu tulie na matata. Mwanzo aliongea kutoka siku ya kwanza. Akasema kuna kitu atatenda. Sio lazima atende na mazaa. Wewe uone wachungaji wengine wanarudisha watu moja na siku tatu. Sababu muhai sio kitu rahisi. Mamu mwa tukiro kihovo uguo. Ate mwana waku wewe uthi kwa Ngai agathi kwa ngoma. Unamwetha kwa Ngai akaga. Wira vitoni usio? Hiyo ndio kazi yetu jameni ya kuombea watu. Kanisa sasa inataka kuwatakazia hamuna deni. Amen. Sorry only bahuna deni. Eh I was ready. Nilikuwa nauliza tia mani mazaa galia dinasara, mwiru rudi mochali. Tuleteweke. Hatuke kula. Hatuke kunywa. Tugeraga huku chini tukiomba. Our God is God who is alive. Amen. Gai vitoe muo? Amen. Muo mimi sasa hatuna chida watu wa mtomo. Tumewapenda. Ejili tumefikisha na nimesema huo sio wa kwanza. Kanisa yetu Emmanuel iko Githurai about headquarter. We have done a lot before the Lord. Amen. Noi wadro igareu. Hata wewe hapa umebaki hapa una mashida, nitawafungulia kanisa hapa mimi. Ukuje uombe mashida ikuondoke. Sukari ikuondoke, pressure ikuondoke, aruhuso. Because it is a hata horo nimepata na nimeikomboa. Na nako hikura kanisa ale mali aka imature mwe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana nataka kuongea niseme hivi, tulikuwa tumejitolea sana. Tulikuwa hatuna lingine. Ila tu tukae hapa mpaka Mungu atende jambo. Na Mungu akibiangu inaachelewa. Sisi hiyo damu chairman tunaporudi kisito watu wa kanisa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry mbele ya Mungu hatuna deni. Hatuna deni. Haleluya. Amen. Tuna deni naenda kuhudumu Mungu na mambo kama haya akije yenye sio rigo. Mtu wa Jakuba liga ile amekuwa na miaka midogo si kaje tu sio kusema ya kwamba ni Mungu amefanya. Huyo ni shetani. Ni shetani. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo Mungu abariki sana watu wa Mtomo. Mungu anawapenda. Wewe ambao hujaokoka kubali kuokoka kada ya Yesu. Lida familia yako vyema ukiona ya kwamba hiyo hapa duniani sio kwetu. Bwana asifiwe. Here in the world sio kwetu na duniani kama sio kwetu hatuna lingine. Bwana asifiwe. Jiadae kana utakatifu na nimetangazia umma mpaka kwa mitandao sisi tunayekuwa kwa YouTube, kwa Facebook, nimetangazia mitandao sababu tumeonwa sana ya kwamba sasa kanisa halina deni. We were ready to sleep here 3 good days. Naoka tukigeza na mushi wene muno. Hatuwezi tawara huku sana. Kwa hivyo mimi naomba watu wa Mtomo Mungu awabariki sana. Watu wa kanisa Emmanuel Mungu awabariki sana. Amen. Na nimesema kazi kama hii kitokelezea tena tutaifanya. Amen. Hii ndiko hako. Eh, haikiwezi kuva roho. Hiyo ndio kama Mungu anatupenda. Wewe ndio uone mwana wako wa haraka ule heka yuge kodwa atisha kulea. Oi. Bwana asifiwe. Kuna Mungu bigu? Bigu tunapoomba, ndio hata sisi turudi manyumbani kwetu. Hii sisi tena bure sababu au hai mimi siwezi kuuza kwa sababu yeye ni mwanamke. Eh, na Maria. Tunataka kuomba. Kanao. Eh. Ngoja ni tuombe sababu ya Mungu. Ngoja ni tuombe sababu ya Mungu. Hiyo ndio chakula yetu. Na tunapenda Jeho. Ngoja ni tuombe. Hatutaki shida wewe, hatutaki shida mvurugu. Inua mkono juu ni kuombea mtu wa Mungu. Jehova tunasema ni asante. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tulikuwa hapa Mtomo Jehova. Na tulikuwa na sababu kubwa ya kuwa hapa Bwana. Galia kuna mtoto wa moja wetu. Mahali kufa kifo abacho hakieleweki. Jehova galia mioyo ingine wakati imefikishwa mwisho, inafikisha hapo mwisho bila kuokoka. Haja yetu kubwa ilikuwa hiyo soul ama huo uhai. Siku moja tu uokoe upate uzima wa milele. Tumeona wengi wakirudi Bwana, sio tu Kenya mpaka nje mpaka nje ya nchi Jehova jire. Tumeona mkono wako ukifanya kazi. Baba watu wa Mkomo wabariki, watendee wafanyie mambo mazuri. Kanisa Emmanuel sasa haina deni. Na haina deni biguni na hata duniani. Amen. In the name of Jesus, I pray and I believe. Amen. Simubarikiwe sana. Amen. Eh, tuile. Moye. Eh.
I was living. Barikiweni sana wa Kenya. Nikufanya kazi.